Sijui kama mama nyumbani ataniruhusu, akiniruhusu labda naweza kupata mtu wa kuwa ananitengenezea mambo yangu upande hizi juu. Ndio tuwe tunatembea ukijua kuna pahali utakula ugali au ni namna gani? Ulisema ukisumu ni mzuri, tukutafutie msichana. Tumesapata. Anaitwa Nyango, Nyakisumo. Usikue na wasiwasi ukikuja. Tumekukaribisha na moyo yetu yote. Na usiogope ukitembea Kisumu. Tembea ni kama uko Kenya, ni kama uko nyumbani.